prophet is the image that its maker should carve it. The molded image, teacher. Good morning each and everyone. Habari za asubuhi. We are going to begin this study, but before we begin this study, I'd like us to begin with a silent word of prayer. Kabla tuanze somo leo, tuanze na maombi. So today we are going to be looking at the 2300-year day prophecy. Leo tutakuwa tukiangalia kuhusu ile unabii ya siku 2300. And I'll be dealing with all the time prophecies that are laid down in the Bible. Nitakuwa nikiangalia zile unabii zote za wakati au za muda katika Biblia. But I will be looking upon them in the natural sense. Nitakuwa nikiangalia katika hali yao ya kihistoria. Yeah, so we'll be looking at the 2300, the 2520, all these time prophecies that are in this chart. Basi tutakuwa tukiangalia kuhusu unabii zote za muda au za wakati ndio katika chart hii. But now how they were literally fulfilled. Na jinsi ambavyo viliweza kutimilika kiasi. Yeah, because my brother Fiodo will be looking upon these prophecies now in their spiritual sense. Sababu ndugu yangu Fiodo atakuwa kuziangalia katika utimilifu wao katika hali ya kiroho. Yeah, so we'll begin with the 2300-year day prophecy. Tutaanza na unabii ule wa siku 2300. And we know that this prophecy is found in which book? Unajua kwamba unabii unapatikana katika kitabu gani katika Biblia? Daniel. Kitabu cha Danieli. Yeah, so we'll go straight in the book of Daniel chapter 8. Tutaanza katika moja kwa moja katika kitabu cha Danieli sura ya 8. Yeah, verse 13. Aya ya 13. So that you can be able to understand where this 2300-year day prophecy is gotten from. Ili tuweze kuelewa ni wapi unabii huu wa siku 2300 inapatikana. Yeah, so when we read Daniel 8 chapter 13, Daniel chapter 8 verse 13, unaposoma Danieli sura ya 8 aya ya 13, yeah, you will realize that there is a question that is posed. Utatambua kwamba kuna swali ambalo linaulizwa. Yeah, so when you read from verse 13 it says, unaposoma kutoka aya 13 inasema, then I heard one saint speaking, and another saint said unto that certain saint which spake, how long shall be the vision concerning the daily sacrifice and the transgression of desolation, to give both the sanctuary and the host to be trodden underfoot? Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja kinena, na mtakatifu mwingine akimuuliza huyo aliyenena, hayo maono katika habari endelevu na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini kuyakanyagisha patakatifu na jeshi? Yeah, so this is a question that is being asked. Basi hii ni swali ambalo linaulizwa. And now where we get this time prophecy is when an answer is being given in verse 14. Na pale hapo tunapata kuhusu unabii huu wa muda ni pale ambapo jibu linatolewa ili kujibu swali lililoulizwa. And in verse 14 it says, and he said unto me, unto 2300 days then shall the sanctuary be cleansed. Katika aya 14 inasema kwamba akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Yeah, so in this question there are two things that are being spoken of here. Katika swali hii kunazo mambo mawili ambayo yanazungumziwa hapa. Yeah, and it is the daily and the transgression of desolation. Na ni kuhusu ile
endelevu au pagani na ile kosa lifanyalo ukio. Yeah, so it says, how long shall these two powers give both the sanctuary and the host to be trodden underfoot? Inaposema kwamba ni kwa katika kipindi cha muda gani ambapo nguvu hizi mbili zitaendelea kukanyagisha pale patakatifu. Then an answer comes to answer this question. Basi ajibu linakuja ili kujibu swali lile ulizo. And then it says, unto 2300 days then shall the sanctuary be cleansed. Kisha inajibu kusema kwamba hadi nyakati za asubuhi na jioni 2300, kisha baadaye patakatifu patatakaswa. Yeah, so for us to better understand this question, ili tuweze kuelewa swali hii kwa undani, it will be important for us to go over the chapter of Daniel chapter 8. Itakuwa ni la maana tuende kuangalia Danieli sura ya 8. Yeah, to look at the context of this chapter. Tuangalie muktadha wa sura hii, so that we can be able to understand now when the question is being asked and then when the answer is being given. Ili tuweze kuelewa wakati hapo swali linaulizwa pale hapo jibu linatolewa. So when we begin with verse 1 of Daniel chapter 8. Tunapata na Danieli sura ya 8 aya ya kwanza. Yeah, but before we go to read that verse, lakini kabla hatujasoma fungu hili, there's a principle that is we understand as students of prophecy. Kuna kanuni ambayo tunaelewa kama wanafunzi wa unabii. Yeah, that this principle is being referred to as the repeat and enlarge. Repeat and enlarge. Na kanuni hii ni ile ya and expand or enlarge. Kanuni hii ni ile ya kwanza inasema kwamba vitu zinarudiwa na kupanuliwa ziwe pana zaidi. Yeah, so we understand that this vision that Daniel has been given in Daniel chapter 8, naelewa kwamba maono hii ambayo Daniel amepewa katika Daniel sura ya 8 is not his first vision. Sio maono yake ya kwanza. Yeah, because it says in verse 1, in the third year of the reign of King Belshazzar, a vision appeared unto me, even unto me Daniel, after that which appeared unto me at first. Sababu nasema katika aya ya kwanza kwamba maono katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Mfalme Belshazzar, maono yanitokea mimi Danieli, baada ya haya yaliyonitokea hapo kwanza. So this vision which appeared unto Daniel at first is what vision? Basi maono yaliyoonekana Danieli mara ya kwanza ni maono gani? From which book? Kitabu gani? Daniel chapter 7. Danieli sura ya 7. So this is the second vision. Basi Danieli sura ni maono ya pili. And so what in this chapter, what Daniel will reveal in this chapter, basi Daniel chapter 8, kile ambacho Danieli atafunua katika Danieli sura ya 8 will not be anything different with that which has been revealed in the previous chapters. Itakuwa jambo tofauti tofautiana na ile ambayo imekwisha tayari afunzwa katika Danieli sura ya 7. Because when you read it says verse 1, it says a vision appeared unto me, and this vision is the chosen vision. Anasema kwamba maono yalinionekania mimi Danieli, lakini unapoangalia neno ambalo limetafsiriwa kama maono katika Kiebrania, neno chazon kwa Kiebrania. And the chosen vision is the vision of the rise and fall of kingdoms. Ana maono ile ya chazon ni maono ambayo inahusiana na kuanguka na kuinuka kwa falme. So when you take this principle of repeat and enlarge, basi unapochukua kanuni hii ya kurudia na kupanua, so Daniel is just speaking more of these kingdoms that he has been revealing in the previous chapters. Daniel anazungumzia tu kuhusu ufalme hizi ambao tayari amekwisha kuzungumzia katika sura zilizotangulia. So what kingdoms do we know that are being revealed in the book of Daniel? Basi ni falme zipi tunajua zimefunuliwa katika kitabu cha Danieli? Or when was the first time that we see Daniel giving us this sequence of these kingdoms? Au ni wakati gani na kwanza limuona Danieli akitupa kuhusu akitupa orodha ya falme hizi? From which book? Kutoka kitabu gani? Daniel chapter 2. Danieli sura ya 2. And it is this image. Ni kuhusu sanamu hii. And in Daniel chapter 2, katika Danieli sura ya 2, it's the theme of Daniel chapter 2, ile dhana ya Danieli sura ya 2 deals with the economic aspect of the kingdom. It has been illustrated by the economic aspect of the kingdom. Inaangalia hali ya kiuchumi ya falme hizi
za dunia. Yeah, because we see Babylon is being referred to as the head of gold, Medo-Persia, silver, Greece, bronze, and then Pagan Rome, fire. Kama tunaona kwamba Babeli imeweza kurejelewa kama kitu cha dhahabu, kisha baadaye Wamedi na Wajemi kama fedha, kisha baadaye Yunani kama shaba, naye vile vile Rumi ni chuma. So it's focusing on the economic aspect of this kingdom because Babylon was the richest, then Medo-Persia, Greece, and then Rome. Basi inazungumzia kuhusu hali ya uchumi ya falme hizi, kwa maana Babeli ilikuwa ndio tajiri zaidi kushinda Wamedi na Wajemi, na pia vile vile kushinda Wagiriki. Yeah, so when we go to Daniel chapter 7, where the same kingdoms have been referred to. Basi unapoenda katika Danieli sura ya 7, pale ambapo falme hizi zimerejelewa tena, we see that it deals, or the theme of Daniel chapter 7 is the political aspect of these kingdoms. Tuna kwamba katika Danieli sura ya 7 hali ya kisiasa ya falme hizi zinazungumziwa sasa. Yeah, because when you go to Daniel chapter 7 from verse, okay, you will realize that when Babylon arose, utatambua kwamba katika Danieli sura ya 7 Babeli ilipoinuka, and when it had its time, na ulipokuwa na wakati wa kutawala, now the second kingdom, falme ile ya pili iliyofuata, which is Medo-Persia, ambayo na Wamedi na Wajemi, conquered Babylon, ilishinda Babeli. and this we can see that in verse 7 of Daniel chapter 7. Katika Danieli sura ya 7 aya 7. Daniel chapter 7 from verse, you'll realize that it comes, this kingdom, when it conquers Babylon, it is through a revolution, or it is through nations or people going up against Babylon. Tutambua kwamba wakati wa Wamedi na Wajemi inaposhinda Babeli ni kwamba watu wanakuja dhidi ya falme ya Babeli. And then also the Greece does the same thing. It is nations, or because it says the beast came up from the sea. Sababu inasema kwamba mnyama huyu alitoka katika bahari. And we know from Revelation chapter 17 that the seas represent people, multitudes, and tongues. Unajua katika kwa mujibu wa Ufunuo kwamba maji mengi ni ishara ya watu wengi na mataifa. So Daniel chapter 7 only adds more truths concerning what Daniel chapter 2 had said. Basi Danieli sura 7 inaongezea ukweli zaidi kuhusu yale ambayo tayari yamekwisha neno na Danieli sura 1. Yeah, it's repeating what has been given in Daniel chapter 2, but it is giving more details, or it is expanding more on Daniel chapter 2. Basi Danieli sura 7 inarudia maono ile Danieli sura ya 2 na kuongezea zaidi kuhusu yale ambayo tayari yamekwisha neno. So when you go to Daniel chapter 8, basi naambona katika Danieli sura ya 8, it is the same kingdoms. Ni zile falme tu ambazo tunazirejelewa. But now in Daniel chapter 8 it is dealing with the religious aspects of this kingdom. Lakini Danieli sura ya 8 sasa itakuwa inazungumzia kuhusu hali ya kiibada ya falme hizi za dunia. Or the context is the context of the sanctuary. Au muktadha ni ile ya pale patakatifu pa kuabudia. So what will be revealed in Daniel chapter 8 will not be different to that which has been revealed in Daniel chapter 2 and 7. Basi kile ambacho kitafunuliwa katika Danieli sura ya 7 hakitakuwa tofauti na zile ambazo tayari zimeshafunuliwa katika Danieli sura ya 7 na 8. Daniel will just be repeating that which has been given in Daniel chapter 2, Daniel chapter 7, but he will be expanding more now on the religious aspect of these kingdoms. Daniel atakuwa kirudia tu katika Danieli sura ya 8 zile ambazo tayari zimekishwa neno katika Danieli sura ya 2 na 7. But we will realize that these other kingdoms began, these other chapters, the kingdoms began from Babylon. Tutambua kwamba katika Danieli sura ya 2 na 7 falme hizi zinaanza kuorodhesha kuanzia Babeli. But in Daniel chapter 8 you'll realize that it begins from the time of Medo-Persia. Lakini tutambua kwamba katika Danieli sura ya 7 itaanza katika siku za Wamedi na Wajemi. Yeah, so when we go to the book of Daniel chapter 8, hapana katika Danieli sura ya 7, Danieli sura ya 8 Danieli sura ya 8, so that you can be able to realize that this vision begins from the time of Medo-Persia. Ili tuweze kutambua kwamba maono hii inaanza katika siku za Wamedi na Wajemi. We'll read verse 2. Tutasoma aya ya 2.
And it says, and I saw in a vision, and it came to pass, when I saw that I was at Shushan in the palace, which is in the province of Elam, and I saw in a vision, and I was by the river of Ulai. Inasema kwamba nami naliona katika maono, ilitukia nilipoona nilikuwa huko Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu, nikaona katika maono, nami nilikuwa karibu na mto Ulai. So we see that Daniel was in, this vision begins when he was in Shushan in the palace. Najua kwamba jonzi inaanza wakati ambapo Danieli ako katika maono kule Shushan ambapo ni ngomeni. So Daniel was in vision during the time was in vision in Shushan the palace. Basi Danieli alipelekwa katika maono hadi kule Shushan. Yeah, Shushan. So when we want to we will see that this place Shushan the palace was during the time of Medo-Persia. Tutajua kwamba Shushan ilikuwa ni sehemu au ilikuwa ni mahali kule katika taifa la Wamedi na Wajemi. Or it was in the province of Medo-Persia. Or it was a province that was in Medo-Persia. Ilikuwa katika utawala wa Wamedi na Wajemi. Yeah, so when you go to the book of Esther chapter 1, hapo katika kitabu cha Esther sura yake ya kwanza, and when we read from verse 2, naposoma kutoka aya yake ya pili, it says that in those days when King Ahasuerus sat on the throne of his kingdom, which was in Shushan the palace, in the 3rd year of his reign, he made a feast unto all his princes and his servants, the power of Persia and Media. He made a feast unto all his princes and his servants, the power of Media, Persia and Media, the nobles and princes of the provinces being before him. Siku ile Esther sura ya kwanza aya ya pili nasema kwamba siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti chake cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni. Yeah, so where was Shushan the palace? Basi Shushan ilikuwa, or in which kingdom was Shushan the palace? Basi Shushan ngomeni ilikuwa wapi? Medo-Persia. So this vision, when Daniel received this vision, where is he in vision? On which kingdom is he in vision? Basi Daniel anapoona jonzi ako wapi katika maono? Medo-Persia. So this vision begins from Medo-Persia. Basi jonzi inaanza wakati wa Wamedi na Wajemi. So when we continue in verse 3, so we'll just go over these verses until we reach verse 14, so that you can be able to understand its context. And so we can be able to understand the question and the answer that is being given there. Tutaenda kuangalia mafungu katika Danieli sura ya 8 ili tuweze kuelewa swali lililoulizwa katika Danieli 8:13. And we'll go to verse 3 and 4. Na katika aya 3 na 4. And it says, then I lifted up mine eyes and saw, and behold, there stood before the river a ram which had 2 horns, and the 2 horns were high, but one was higher than the other, and the higher came up last. And I saw the ram pushing westward and northward and southward, so that no beasts might stand before him. Neither was there any that could deliver out of his hand, but he did according to his will and became great. So this, when we go to verse 20, so in this verse of Daniel chapter 8 verse 3 and 4, katika Danieli sura 8 aya 3 na 4, we see a ram which had 2 horns. Tunamwona beberu aliyekuwa na pembe mbili. And these 2 horns, one was higher up than the other. Na pembe za kondoo huyu mume kulikuwa na pembe moja iliyokuwa ndefu kushinda nyingine. Yeah, and based upon Daniel chapter 2 and Daniel chapter 7, what do you understand this kingdom or this ram to refer to? Kwa mujibu wa Danieli sura ya 7 na 2, tunaelewa kondoo huyu mume kuwa mfano wa ufalme upi? Which kingdom is this? Ni ufalme upi? Media and Persia. Wamedi na Wajemi. And we see that one horn was higher than the other. Kwa hivyo tunaona kwamba pembe moja ilikuwa ndefu kushinda nyingine. And it was the Persian kingdom that was higher, and then the Media Persian was the one which was lower. Na ilikuwa ni ufalme ule wa Wajemi uliokuwa fupi, naye ile ufalme wa Midi ilikuwa juu. So this ram is a symbol of Medo-Persia, even as we will be told in verse 20. Basi kondoo huyu mume ni ishara au mfano
ufalme ule wa Medi na Wajemi. It says, the ram which thou sawest having 2 horns are the kings of Media and Persia. Nasema kwamba kondoo huyu mume ulioona ni wafalme wa Medi na Wajemi. So the ram is Media and Persia. Basi kondoo huyu mume ni mfano wa Medi na Wajemi. So when you go to verse 5 to 7, napenda katika aya 7, aya 5 hadi 7, we'll see another animal that is being introduced. Tutamwona nyama mwingine anayetangulizwa, which is a symbol of the kingdom that comes after Medo-Persia, ambaye ni mfano wa ufalme ule inayofuata wa Medi na Wajemi. Yeah, so this vision continues upon this sequence because it is a repeat and an expand of this. Basi maono hii Danieli sura 8 inafuata orodha hii ya Danieli sura ya 2. But it begins from Medo-Persia. Bali inaanza katika Danieli sura, inaanza katika siku za Medi na Wajemi. So we should expect the next kingdom to be which kingdom? Basi tunatarajia ufalme unafuata kwa ufalme upi? Greece. But now it is being referred to as the goat, or the symbol that is being given to this kingdom is which one? Goat. Basi ufalme unaofuata ni Ugiriki, lakini katika Danieli sura ya 8 ule ufalme wa Ugiriki umeweza kufananishwa na mbuzi. Yeah, so when you read these verses from verse 5 to 7, it says, and as I was considering, behold, an he-goat came from the west on the face of the whole earth, and touched not the ground. And the goat had a notable horn between his eyes. And he came to the ram that had 2 horns, which I had seen standing before the river, and ran unto him in the fury of his power. And I saw him come close unto the ram, and he was moved with choler against him, and smote the ram, and brake his 2 horns. And there was no power in the ram to stand before him, but he cast him down to the ground, and stamped upon him, and there was none that could deliver the ram out of his hand. And yeah, so we see how this he-goat came against this ram. Tunaona katika mafungo ya jinsi ambavyo beberu huyu alivyokuja kumvamia yule kondoo mume. And it had a notable horn between his eyes. Alikuwa na pembe mashuhuri katika kichwa chake. And this he-goat came against this ram. Na huyu beberu alikuja kupigana na huyu kondoo mume. And when you read, because I'm just doing an overview of this chapter, kwa sababu napitia tu sura hii, you'll be able to realize from the book of Daniel and Revelation by Rasmith, tutambua kwamba kutoka katika kitabu cha Daniel na Ufunuo cha ndugu Rasmith, which Sister White says that every Adventist should read this book, ambayo tumeelezewa na David kwamba kila Adventist anapaswa kusoma kitabu hiki. You'll be able to realize that this notable horn is Alexander the Great. Tutambua kwamba pembe hii mashuhuri iliyo katika beberu ni mfano wa mfano wa mfalme wa kwanza wa Ugiriki ambaye ni Alexander. Yeah, who was the king of Greece, ambaye alikuwa mfalme wa Ugiriki. And we see that he came against Medo-Persia and he conquered it. Tunaona kwamba alikuja kupigana na Wamedi na Wajemi naye akawashinda. So in verse 21 it has just put it plain what this goat is. Basi katika aya 21 Danieli sura 8 inaelezea kuhusu beberu huyu. And it says, and the rough goat is the king or kingdom of Grecia. Inasema kwamba na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Yunani. So you should go back and just read that book so that you can be able to understand better what these verses mean. Basi unaweza ukaenda kusoma kitabu kile cha Uriah Smith na uweze kupata habari zaidi kuhusu fungu hili. Yeah, so when you continue reading the verses, unapoendelea kusoma mafungu in now verse 8, katika aya 8, now it talks about how this Grecian kingdom divided itself, basi or was divided. Inazungumzia jinsi ambavyo ufalme wa Ugiriki ulivyo gawanyika. Yeah, and it says, therefore the he-goat waxed very great, and when he was strong, the great horn was broken, and for it came up 4 notable ones towards the 4 winds of heaven. So from this Grecian kingdom, when Alexander the Great died, katika ufalme huu wa Ugiriki, wakati hapo mfalme wa kwanza alipoaga Alexander the Great, he had children. Alikuwa na wana, but their children, according to Uriah Smith, were killed. Lakini mwanawe kulingana na Uriah Smith aliweza kuuawa. So there was no successor under his
lineage, if I can say that. Basi hakukuwa na mtu yote ambaye angemrithi kutoka kizazi chake. And the 4 generals that were in this kingdom, Na wale majenerali wana walikuwa katika ufalme huu, which we saw yesterday by a study that Brother Calvin had done, ambao tuliona jana kutoka somo ambalo lilifanywa na ndugu Calvin. What were these 4 generals? Basi wajenerali hawa walikuwa kina nani? It was Cassander, Lysimachus, Lysimachus, Seleucus and Ptolemy. Majenerali hawa walikuwa ni Ptolemy, Lysimachus, Seleucus na Cassander. Yeah, so maybe you can just read this. You can just read what Erasmus has said concerning this verse. Unaweza kusoma mambo machache baada tunaeleza na Erasmus kuhusu fungu hili. It says, Alexander fell in the prime of his life. In the prime of life, after his death, there arose much confusion among his followers respecting the succession. It was finally agreed after 7 days' contest that his natural brother Philip Aridaeus should be declared king. By him and Alexander's infant sons, Alexander, Eugas and Hercules, the name and show of the Macedonian Empire were for a time sustained. But all these persons were soon murdered, and the family of Alexander, being then extinct, the chief commanders of the army who had gone into different parts of the empire as governors of the provinces assumed the title of kings. They thereupon fell to leaguing and warring with one another to such a degree that within the space of 22 years from Alexander's death, the number was reduced to how many? 5? No. 3? No. 2? No. But 4, just the number specified in the prophecy. For 4 notable horns were to come up towards the 4 winds of heaven in place of the great horn that was broken. There were Cassander, as we have said, Lysimachus, Seleucus, Ptolemy, and they conquered the regions that have been spoken of here. Cassander had the western parts, Lysimachus had the northern region, Seleucus and the eastern, possessed the eastern, and Ptolemy had the southern portion of the empire. So it has just explained these 4 parts, or these 4 notable horns are these 4 generals of Alexander. Basi yale aliyosema imeelezea tu kuhusu vipande vinne vya ufalme wa Ugiriki vilivyogawanyika. Yeah, so from verse 1 to chapter 8, we have been given to it has been what has been given is the description of 2 kingdoms. Kutoka aya kwanza hadi 8, kile ambacho kimeelezewa ni kuhusu zile falme mbili. And it is Medo-Persia and Greece. Na ni falme zile za Wamedi na Wajemi na Ugiriki. So based upon Daniel chapter 2 and 7, what is the next succeeding kingdom? Kwa mujibu wa Danieli sura ya 2 na 7, mfalme upi unafuata? What should we expect? Because Daniel does not add anything different. And anything different than that which has been revealed in Daniel chapter 2 and Daniel chapter 7. Basi ni tunatarajia kwa maana Danieli haongelei vitu tofauti ambazo azilingana na sura ya 2 na 7. He doesn't add any other kingdoms. Aongezei falme nyingine yote. But it is detailed concerning these kingdoms. Lakini anaongezea tu habari zaidi kuhusu falme hizi. So which kingdom is the next one? Basi ni falme gani inayofuata? Pagan Rome. Ni Rumi ya pagani. Yeah, but now when we come to this to verse 9 to 12, lakini katika aya 9 hadi 12, Rome has been identified as a little horn. Rumi imetambulika kama pembe ndogo. And this symbol of the little horn will be used interchangeably to mean pagan Rome and papal Rome. Na ishara hii ya pembe ndogo itatumika kuelezea au kurejelea Rumi ile upagani na Rumi ile upapa. So this little horn, basi pembe hii ndogo, I'm saying it refers to Rome in its 2 divisions, pagan and papal. Nasema ni ishara ya Rumi katika vipande vyake vili au vya upagani na vya upapa. Yeah, because I know most of us understand that the little horn refers to the papacy. Kwa sababu najua kwamba wengi wanaelewa kwamba pembe ndogo ni ishara au mfano ya kanisa la upapa. But now in Daniel chapter 8 from verse 9 to 12, we'll see how these 2 forms of Rome have been used, the same symbol of the little horn. Lakini katika Danieli sura 9 tunaona jinsi ambavyo vipande viwili vya Roma vile vya upagani na upapa vimerejelewa kutumia ishara ya pembe ndogo. Yeah, but now how will we be able to distinguish how these
two forms of Rome have been given in this chapter. Na jinsi ambavyo utaweza kutambua ni namna gani ambavyo mgawanyiko ama sehemu mbili ya Roma ya upagani na upapa imeweza kutambulika katika aya hii is in their gender. You can say in their masculine and in their feminine. In their gender. Basi ili kutambua Rumi upagani na Rumi upapa, Daniel anatumia hali ya jinsia ili kurejelea Rumi upagani na Rumi upapa. When it says he or him, inaposema yeye, he or him, it refers to pagan Rome. Itakuwa kizungumzia inapozungumzia kuhusu jinsia ya kiume, itakuwa kizungumzia Rumi ya upagani. And when it talks about it, when it refers it to its feminine gender, it will be referring to it as it. Itakapokurejelea Rumi ya upapa itakuwa kitumia jinsia ya kike. Yeah, so let's read the verses so that you can be able to distinguish which kingdom is being referred to here. Hebu tusome mafungu ili tuweze kutambua ni falme gani inayozungumzwa katika aya hizi. Yeah, so from verse 9 it says, and out of one of them came forth a little horn, which waxed exceeding great, towards the south and towards the east and towards the pleasant land. So, which kingdom comes after Greece? Basi ni ufalme based upon these other chapters. Basi ni ufalme gani unaokuja baada ya Ugiriki? It's pagan Rome. Ni Rumi ya upagani. And pagan Rome, you are told it conquered the south, it conquered the region of the south, east and pleasant land. Tumeeleza kwamba Rumi ya upagani inaweza kuishinda kusini, magharibi na nchi ya uzuri. Yeah, and when you go to history you will be able to realize that the south was Egypt, the east was what? Which region did pagan Rome when it came into prominence? Which region did it conquer? Tunaendelea kwamba katika nabii kwamba kusini ni ishara ya Misri, na je ni upande wa mashariki ulikuwa ni mfano wa ufalme upi? So the south is Egypt, the east is what? Basi kusini ni Misri, mashariki ni ishara ya nini? Syria, and the pleasant land is what? Palestine. So these are the regions that pagan Rome conquered when it came into prominence. Basi mashariki ni ishara ya Syria, na vile vile nchi ile nzuri ni mfano au ni ishara ya Palestine. Yeah, so for you to distinguish this little horn being spoken of here in verse 9, because you do not see this gender being spoken of here in this specifically in this verse 9. Katika aya 9 ili kutambua ni sehemu gani ya nguvu ya Rumi inayozungumziwa, kwa maana hatuoni kama Daniel ametumia hali jinsia kutofautisha. Yeah, another way to know this, because we know that from the previous chapters, when Medo-Persia fell, Greece came, and then when Greece came, pagan Rome came. But the another way to know is this word that has been used, it works exceeding great. Na njia nyingine ya kutambua kwamba hii ni nguvu ya Roma inayozungumzia, tunaweza kujua kwamba ni Rumi inayozungumzia, kwa maana inasemekana kuwa iliyokuwa sana. Yeah, so because when Medo-Persia came into prominence, came into prominence, kwa sababu ufalme wa Umedi na Wajemi ulipoanza kutawala, we are told that it became great in verse 4. Tumeeleza kwamba ilikuwa sana. So Medo-Persia was great. Basi Umedi na Wajemi ilikuwa kuu, and then Greece was very great. Nayo Ugiriki ilikuwa kuu sana au ilikuwa sana. Verse 8, and then now verse 9, we are told that verse 9 we know that pagan Rome, katika aya tunajua kwamba Rumi wa pagani became exceeding great. Ilikuwa sana kushinda hizo zingine zote. Because for a kingdom to conquer the previous kingdom, it has to be greater than that.
Kwa maana more powerful than that previous kingdom. Kwa maana ili ufalme iweze kushinda ufalme ingine lazima iwe na nguvu kuliko ile ambayo inashindwa. Yeah, so now when we come to now verse 10, tunatoka katika aya 10. It says, and it waxed great even to the host of heaven, and it cast down some of the host and of the stars to the ground, and stamped upon them. Now here is where now we'll be able to apply this rule that we have been able to come up with. Na kutoka aya 10 ndio tutaweza kutumia ile mbinu ambayo Danieli anatumia kutofautisha jinsia ya pembe hii ndogo. Yeah, and when we say it, when it says and it works great, so what kingdom should we expect based upon this principle that we have been able to come up with? So people Rome. So because and why do we say it's people Rome? Because even the verse can be able to tell us which kingdom is this. Basi kutoka aya 10 tunajua kwamba inazungumzia pembe ndogo ikitumia jinsia ya kike. Basi jinsia ya katika aya ya 10 tunajua kwamba inarejelea pembe ndogo kutumia jinsia ya kike. Basi itakuwa kirejelea Rumi au Papa. But based upon even concerning what you have just written here, what is the word that has been given in verse 10? It has said it works great, so it became more greater, we can say that. Basi katika aya 10 tunaweza kwamba pembe ndogo ikitumia jinsia ya kike ilikuwa sana. So it's speaking about people Rome because this is during the time of persecution. Nazungumzia kuhusu Rumi ya upapa kwa maana hiki ni kile kipindi cha mateso cha miaka 1260. Yeah, because when it says it cast down even to it works great even to the host of heaven, and it cast down some of the host of the stars to the ground and stamped upon them. When you do a line upon line study upon of this verse, unapoangalia fungu hili kutumia mbinu ya laini juu ya laini, you'll be able to realize that the host and the stars in Revelation chapter 12, you'll be able to realize that this host of the stars represents the people of God. Tutambua kwamba katika aya 10 nyota katika unabii ni ishara ya watu wa Mungu. Yeah, so in Revelation chapter 12 from verse 3 and 4. Kutoka Ufunuo 12 aya 3. So this power or this symbol is interchanges from verse 9 to 12. Basi ishara hii inabadilika kutoka aya 10 na kuwa ishara nyingine katika aya 11, aya 10. Yeah, so when you read verse 11, basi unaposoma aya 11, when it says, yeah, he magnified himself even to the Prince of Hosts, and by him the daily sacrifice was taken away, and the place of his sanctuary was cast down. So when it says, yeah, he magnified himself even to the Prince of Hosts, who is the Prince of Hosts? Basi inaposema kwamba pembe ndogo kutumia jinsia ya kiume ilijitukuza sana dhidi ya mkuu wa jeshi. Nani mkuu wa majeshi? Who is the Prince of life? Christ is the Prince of. Kristo ni mkuu wa. Christ is the Prince of peace. Prince of peace, sorry. Kristo ndiye mkuu wa amani. And the Prince of hosts, and what Christ is being spoken of here in verse 11. Basi katika aya 11 inazungumzia Kristo kama mkuu wa majeshi. And who magnified himself against Christ? Nani alijitukuza dhidi ya Kristo? Or which kingdom magnified itself against Christ? Pagan Rome, because it was during the time of pagan Rome that Christ was born. Basi katika kipindi kile cha Rumi pagani ndio Kristo aliweza kuzaliwa. So this, when it says it is pagan Rome. Pagan Rome magnified himself against, magnified himself even to Christ, and by him the daily sacrifice was taken away, and the place of his sanctuary was cast down. Basi inazungumzia kuhusu Rumi wa pagani jinsi ambavyo iliweza kumsulubisha Kristo na kupitia kwake endelevu au daima iliweza kutukuza au kuondolewa. Yeah, so when it says and by him and by paganism daily was taken away, inaposema kwamba kupitia kwa Rumi wa pagani daima au endelevu uliweza kuondolewa.
So when you look at the Hebrew word of this word taken away, unapoangalia katika neno la Kiebrania lililotafsiriwa kama kuondoa, it means room, round. Neno la Kiebrania linalotamkwa kama room, and it means to lift up or to exalt. Neno hili la Kiebrania room inamaanisha ina maana kwamba kuinua au kutukuza. Yeah. So pagan Rome exalted itself. Basi Rumi upagani ilijitukuza, and by pagan Rome the daily will be able to realize what the daily is. Anakupitia kwa Rumi upagani will be able to realize what the daily means. Tutatambua nini maana ya udaima au endelevu. But for us to understand this verse, by pagan Rome, pagan Rome was lifted up, was taken away. Basi kupitia Rumi upagani ulitukuzwa. Yeah, because Babylon, Medo-Persia, Greece, pagan Rome, and the Rome. These are the 5 kingdoms. Kwa maana hizi Babeli pamoja na Wajemi, Wagiriki, Rumi upagani, Rumi upapa. Yeah, this is the sequence of the kingdoms. Hii ndio orodha ya falme za Yeah, when it says pagan Rome lifted pagan Rome, when it says and by him, we have said it's pagan Rome, the daily was lifted up or it was exalted. We realize that it is during the time of pagan Rome where paganism now was lifted up. Inaposema kwamba kupitia yeye Rumi upagani ile endelevu iliweza kutukuzwa. Tunajua kwamba katika siku za Rumi upagani ndipo ambapo ile ibada au upagani iliweza kutukuzwa zaidi. Because what religion did these kingdoms have? Basi kwa nini ibada au dini ya falme hizi? Which pagan religion? Basi falme hizi zilikuwa na dini ya upagani. But now in pagan Rome is now where paganism or that pagan religion was exalted. Lakini katika siku za Rumi upagani ndipo ambavyo ile ibada au upagani iliweza kutukuzwa zaidi kuliko hizo zingine. Yeah, or that region is where now when you go to history and to Erasmus, you'll realize that all these other gods, all these other idols were now more worshipped during the time of pagan Rome. Tutambua kwamba katika siku za Rumi upagani ndivyo ambavyo wale zile miungu na zile sanamu iliweza kuabudiwa zaidi katika siku za utawala wa Rumi upagani. In his pantheon, in his temple, in his sanctuary, katika pahala pake patakatifu pa kuabudia. Because it says and the place of the sanctuary was cast down. Now this place of the sanctuary is where they usually worshipped. Na inaposema kwamba pahala patakatifu pake ya Rumi upagani iliweza kutupwa chini. Kwa maana hapa ndipo walipokuwa wakifanya ibada ile ya upagani. And maybe I should mention that when you realize in these verses there are words that have been italicized. Ile neno ambayo katika Biblia ya Kizungu imeweza kuwekwa mlazo. Yeah, and in verse 11 which word has been italicized? Katika aya 11. Which specific word has been italicized? Italicized, sorry. Not the daily sacrifice. Which word has been italicized? Sacrifice, the word sacrifice, not the word daily. Unajua katika Biblia ya Kizungu neno ile sadaka imeweza kuwekea mlazo. And why it has been italicized is because it should not be there, or it was the translators added when they were translating the Bible, they added this word. Na sababu ambayo neno hili sadaka imewekewa mlazo ni kwamba neno hili sadaka katika lugha halisi ya Biblia ambayo ni Kiebrania hauwezi kuipata pale. Haiko. Yeah, you cannot find it in the original language. Hauwezi kuipata katika lugha asili ya Kiebrania ya Biblia. Yeah, so they added it to give us a meaning, to give us a sense according to how they understood. Waliweka ili waweze watake kuelewa kuhusu neno ile iliyotumika kama udaima au endelevu. Kwa maana iko Yeah, so we should take note of that. But my point was in verse
in that verse, because we also realize that there is another word that has been italicized. Tunajua kwamba kuna neno lingine ambayo pia imewekewa mlazo katika fungu verse 12. katika aya 12. Which word is that? Sacrifice. But before that word sacrifice, which word is that? Him. Najua kwamba neno pia hila anaandika pia imeweza kuwekewa mlazo. So when you read this verse, you'll be able to realize that. Sorry? Yeah, when you read this verse, you'll be able to realize that it is not speaking. It's not because you have said that him represent what? Pagan Rome. But now this word has been italicized, so it was not in the original language. Basi neno hili katika Kizungu kimeweza kuwekewa mlazo pia vile vile inaposema yeye ikirejelea jinsia ya kiume. Basi neno hilo pia katika lugha yake kiasili hawezi kuipata. So we should not this word is not there. So when you begin reading that verse, we should not put in our heads that it is pagan. It's referring to pagan Rome. Basi katika aya 12 tunajua kwamba fungu hili haizungumzii Rumi au pagani. So when it says an host was given against the daily by reason of transgression, and it cast down. So, and it cast down the truth to the ground, and it practiced and prospered. So when it says and it cast down, so which power is being spoken of here? Papal Rome. Why are you saying that? Yeah, it's because by this rule that you have come up with. Tunajua kwamba katika aya 12 inazungumzia kuhusu Rumi ya upapa. Yeah, so it's talking about Papal Rome. Basi inazungumzia Rumi ya upapa. Yeah. So you should be able to now try to understand it. So when it says an host was given against the daily by reason of transgression, and it cast down the truth to the ground, and it practiced and prospered. It is, and the host. This is the time that Papal Rome came into power. Yeah, into power. Basi katika aya 12 ni wakati ile ambapo Rumi wa upapa waliweza kutawala. So it's giving us a history of how Papal Rome came into power. Basi natolea hadithi ambapo jinsi ambavyo Rumi wa upapa ilivyokuja katika utawala. And we are told that an host was given, not him but Papal Rome now. Tunaeleza kwamba aliweza kupewa jeshi. Yeah, and against now the daily, we'll come to realize what the daily means. Or maybe we should for us to understand better, we should go ahead of our notes so that we just read this part of the daily. Which is the next? Yeah, okay, it's the next. Yeah, it's the next part of our notes, in our notes. So it says daily sacrifice. Now when you read the commentary of Ellen White concerning the word sacrifice, it says in Leviticus chapter 74. Unaposoma roho nabii inapozungumzia Danieli 8:12 kuhusu ile sadaka. It says you'll be able to realize that Ellen White is saying that the word sacrifice was applied. Tunatambua kwamba tunambona roho nabii kwamba neno hili sadaka iliweza kuwekwa na maarifa ya binadamu. Yeah. So when we read, then I saw in Leviticus 74, it says, then I saw in relation to the daily, Daniel 8:12, that the word sacrifice was applied by man's wisdom and does not belong to the text, and that the Lord gave the correct view of it of the daily to those who gave the judgment hour cry. When union existed before 1844, nearly all were united on the correct view of the daily. But in the confusion since 1844, other views have been embraced. And darkness and confusion have followed. So Ellen White is saying that the word sacrifice was supplied by man's wisdom. Basi tunabana roho nabii kwamba neno sadaka iliweza kuongezea na maarifa ya binadamu. And that the Lord gave the correct view of it of the daily to those who gave the judgment hour cry. Na Bwana aliweza kutoa tafsiri sahihi kwa wale ambao ya neno endelevu kwa wale ambao walitoa kilio cha hukumu. So who are those who gave the correct view of the judgment hour? Ni kina walitoa kilio cha hukumu cha haki. Or who is Ellen White speaking of in this quote? Anazungumzia kile katika nukuu hii. Who are those who gave the correct judgment hour cry?
Sorry? The Millerites. Ni wale wana mila, Because we have been told that after 1844, now now is where the people forgot what the real meaning of the word daily meant. Sababu tumeelezwa kwamba ni baada ya mwaka 1844 ndio watu waliweza kusahau ni nini tafsiri sahihi ya neno endelevu. Because the Millerites, sababu wafuasi wa mila believed that the daily represented paganism. Waliamini kwamba neno endelevu ilikuwa ni mfano au ni ishara ya upagani. Yeah, and you can just read what the understanding of William Miller, who was the head of this Millerite movement. Tunaweza kusoma jinsi ambavyo ndugu Miller alivyoweza kuelewa neno hili endelevu. Because now after 1844, the real meaning of the word daily was forgotten. Sababu baada ya mwaka 1844 maana sahihi ya neno endelevu iliweza kusahuliwa. Because now people came to, or Adventism came to sacrifice. Kwa sababu ya neno hili sadaka katika Danieli sura ya 8:12. Yeah, so the church believed that the word daily means the work of Christ in the heavenly sanctuary. Kanisa la Kiadventista linaamini kwamba sadaka katika milele inamaanisha au ni mfano wa kazi au ni ishara ya kazi ya Kristo katika pale patakatifu. Yeah, because now they added this word sacrifice. Kwa sababu waliweza kuunganisha neno endelevu na sadaka to represent the sacrificial work that Christ was continuing or doing in the heavenly sanctuary. Ili kuhakikisha kazi ile ya dhabihu ambayo Kristo anafanya kule juu mbinguni. But this is wrong, as you have been able to realize from that word, from the quote at the writers. Tunajua kuwa kuelewa kwamba ni sadaka ni kosa. And you can be able to know when you just read and put the work of Christ in the heavenly sanctuary and paganism in those verses where you find sacrifice. You'll be able to realize that it does not make sense. Basi unaposema kwamba sadaka katika milele ni ishara ya kazi ya Kristo kule juu mbinguni, utajua kwamba haiwezi ikawa sawa kutokana na mafungu haya. But what did those who believe, or those who gave the correct view of the judgment hour cry, what did they believe the daily to mean? Lakini je, wale waliotoa kilio cha haki cha hukumu waliamini endelevu kuwa ishara ya nini? So now when you read how Miller understood, unaposoma jinsi ambavyo Miller aliweza kuelewa, it says, I read on and could find no other case. This is Second Advent Manual, page 66. It says, I read on and could find no other case in which the daily was found, but in Daniel. I then, by the aid of a concordance, took those words which stood in connection with it. Taken away, he shall take away the daily. From the time the daily shall be taken away, etc. I read on and thought I should find no light on the text. Finally, I came to 2 Thessalonians chapter 2, verse 7 and 8. For the ministry, so he went to, so he could not find any. He found this word daily in the book of Daniel, and he said that he took the words that were closely associated with this word daily. Basi aliweza kuchukua neno hili endelevu katika Danieli sura ya 8 na akachukua akaangalia ile maneno ambayo yaliyokuwa yakihusiana nayo. So when we go to 2 Thessalonians, katika Wathesalonike wa pili chapter 2, sura ya 2 and verse 7. Aya ya 7. Can. 2 Thessalonians chapter 2 from verse 7 it says, Thessalonike wa pili aya ya 7 inasema, it says, for the mystery of iniquity doth already work, only he who now letteth will let until it be taken out of the way. And verse 8, and then shall that wicked be revealed, whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and shall destroy with the brightness of his coming. So nasema kwamba maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko aizuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. So these words that have been spoken of here, or that are closely been associated with the word daily, basi maneno ambayo
yamehusishwa na neno endelevu katika Danieli sura 8:12. And these words that are is being said in this quote, taken away, and the daily shall be taken away, as we have just read. Ni maneno haya ambayo tumesema kwamba inazungumzia kuhusu kuondolewa. So when you continue with the quote, it says, I read on and thought I should find no light on the text. Finally I came to 2 Thessalonians chapter 2 from verse 7 and 8. For the mystery of iniquity doth already work. Only he who now letteth will let until he be taken out of the way, and then shall the wicked be revealed. etc. And when I had come to that text, oh, how clear and glorious the truth appeared. There it is. That is the daily. Well now, what does Paul mean by he who now letteth or hindereth? By the man of sin and the wicked popery is meant. Well, what is it which hinders popery from being revealed? Why? It is paganism. Well then, the daily must mean paganism. So, what Miller is saying here is that there is this power that was hindering the man of sin to be revealed. Katika fungu sema kwamba tunaelewa kwamba ndugu mimi naelea kwamba kulikuwa na nguvu ambayo iliyokuwa ikizuia ile nguvu ya Rumi ya upapa kuanza kufanya kazi yake. Because it says he who now letteth or hindereth, inasema kwamba yeye aizuiae. So which power which power hindered purpose of the man of sin to be revealed? Basi ni nguvu gani iliyokuwa ikimzuia kanisa la upapa kuonekana kufanya kazi yake? Or which power had to come down for purpose to be revealed? Basi au ni nguvu gani ingefaa kuanguka kabla ya Rumi upapa kuanza kufanya kazi yake? Pagan Rome. Ani Rumi wa pagani. But now in this 2 Thessalonians, it's been referred to as the daily, because it's the daily that has to be taken away for the man of sin or purpose to be revealed. Lakini kulingana na ni kwamba ni ile nguvu ya upagani ndio iliyokuwa ikizuia kanisa la upapa kuanza kufanya kazi yake. Yeah, so the daily is paganism. Basi endelevu ni upagani au ni ishara ya upagani or pagan Rome au Rumi wa pagani. So now when we go back to Daniel chapter 8, tunaporejea katika Danieli sura ya 8 and continue with our verses so that you can be able to understand the question that is being asked in Daniel chapter in verse 13. Ili tuweze kuelewa swali linaloulizwa katika Danieli sura ya 8:13. So when it says, we are in verse 12, it says, and an host was given against the daily by reason of transgression, and it cast down the truth to the ground, and it practiced, and it prospered. So we are told that an host, which is a power or an army, was given. Now when you go to the history or when you read the book of Daniel and Revelation, tunazoea kwamba jeshi liliweza kutolewa. And this power that Papal Rome was given so that he can be able to do away with paganism or pagan Rome. Yeah. Na nguvu hii iliyotolewa kwa kanisa la Katoliki ili iweze kuondoa upagani. Which power was this? Ni ilikuwa nguvu gani? Or which was the army of papacy during this time when it came into power? Au ni lipi lilikuwa jeshi la upapa? Okay, maybe to ask it because I believe you are students of prophecy. What is the power that is given to papacy? What is the army of the papacy? According to Daniel 11:40-45. Kulingana na Daniel 11:40-45, ni nini jeshi ya upapa? Sorry? USA. And USA is a? Ni America. Na America ni? It's a? USA is what? As revealed in Revelation 13. Verse 10. Kwa mujibu wa Ufunuo 13, America ni nini? It's a lamb, but it's a lamb with what? Two horns. It's a two-horn power.
basi Amerika ni nguvu ile ambayo ina pembe mbili. And we are saying that papacy, the United States, which is a two-horn power, is the army of the papacy. Nasema kwamba Amerika ambayo ni nguvu ambayo iko na pembe mbili ni jeshi la papa. And this is at the end of the world. Na katika mwisho wa dunia. But is there anything new? Aje kuna kitu chipya here at the end of the world? No. So what was the army? What should we expect to be the army of the papacy? Basi tunatarajia Papal Rome. Tunatarajia jeshi la papa iwe nini hapo katika historia? Sorry? Not USA. Katika historia. You have said USA is a two-horn power. Ndio. It's a two-horn power. Umesema kwamba Amerika ni nguvu ile ambayo iko na pembe mbili katika mwisho wa dunia. Yeah, and this is at the end of the world. So at the beginning of in the beginning or in the past, which power should you expect to be a symbol of to be a symbol of the USA? Katika historia tunatarajia nguvu gani iwe kama mfano wa Amerika? It should be a two-horn power. Inafaa kuwa vile nguvu ambayo ina pembe mbili. And what other two-horn power do we know? Maje ni nguvu gani? What other two-horn power do we know? Ni nguvu gani iliyo na pembe mbili tunajua? And why do we say France? Ni Ufaransa, na mbona tunasema ni Ufaransa? So how is it then described in the Bible? Or why do you say it's a two-horn power? Kwa tunasema Ufaransa ni nguvu iliyo na pembe mbili. Sorry? Egypt and Sodom and Egypt. Ni Sodoma na Misri katika Ufunuo 11. Yeah, according to Revelation 11. Kwa mujibu wa Ufunuo 11. So it was France. Basi ilikuwa ni Ufaransa. Is this horse being referred to here? Ndio hilo jeshi ambalo linazungumzwa katika aya 12. And it was the first army to give itself to papacy. Na ndio ilikuwa nguvu ya kwanza kujitoa kwa ajili ya papa. Yeah, to offer his services to papacy, ili kutoa huduma zake kwa kanisa la Kikatoliki, so that paganism could be removed, ili mradi upagani iweze kuondolewa or to be taken away, au kuondolewa kabisa. So this is how papacy did away with paganism. Hivi ndivyo kanisa la Kikatoliki lilivyoweza kuiondoa upagani. Yeah, he used the services of France. Clovis alitumia jeshi la Ufaransa ambaye ni Clovis for 76, I think, for 96, katika mwaka wa 496, for 96, mwaka wa 496, and it did away with pagan Rome, na ikaweza kuiondoa pagani au upagani. And you can know this, that okay, papacy is which papacy or papal Rome, upapa au Rumi ya upapa. You know this is a what? This is a state power. Najua kuwa Ufaransa ni serikali. And what is papacy? Aje papa ni nini? A church. Ni kanisa. So this is a church power and this is a state power. Basi ni nguvu ya serikali na ile nyingine ni nguvu ya kanisa. So when we go and read verse 12, it says, and an host, France, was given papacy against the daily you have said it is paganism, by reason of transgression. So this reason of transgression is what I'm saying, it is the union of church and state. Basi tunajua kwamba jeshi ilitolewa kwake ambayo inarejelea upapa kwa ajili ya makosa, na makosa ni kule kuunganika kwa kanisa na serikali. Yeah, so when they united, walipounganika, they did away with paganism. Wakaweza kuondoa upagani. And it says, and it practiced and prospered. Now Papal Rome came into power and it practiced and prospered. Basi Rumi upapa kaja jukwani kuongoza na ikafanikiwa. So we have been able to read from verse 1 to 12. Tumeweza kusoma kutoka aya kwanza hadi 12 the delineation of these kingdoms, orodha ya falme hizi. And the prevailing religion is what?
ana ile dini yenye ushawishi mkubwa ni upi? Hapa India Hadi katika ufalme huo is paganism. Ni dini ile ya upagani. So we'll be able to realize now when we come to verse 13 and 14 tutambua kwamba tukifikapo katika 14 that now we'll be able to better understand what these two powers are. Na tutaweza kuelewa zaidi ni nini maana ya nguvu hizi mbili. So when we read verse 13, hapo soma aya 13, it says then I heard one saint speaking and another saint said unto that certain saint which spake, how long shall be the vision concerning the daily and the transgression of desolation, to give both the sanctuary and the host to be trodden underfoot? Inasema kwamba ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja kinena na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketeza daima, lakini haipaswi kuwa sadaka ya kuteketeza daima, inafaa kuwa endelevu bila tumeona. Na ile kosa ifanyalo ukiwa yataendelea hata lini kunagisha patakatifu na jeshi? Yeah, so it's speaking about two powers, the day and the transgression of desolation. Basi inazungumzia nguvu mbili, endelevu na kosa lifanyalo ukiwa, desolation. So the day you have said it is or represent what? Tumesema kwamba endelevu ni ishara ya upagani ama nguvu ya upagani. But what is transgression of desolation? Je, ni nini maana ya kosa lifanyalo ukiwa? So when you go to our notes, hapo katika maelezo yetu we read in the book of Daniel and Revelation, it says, by the transgression of desolation is meant the papacy. The phrase describing this latter power is stronger than that used to describe paganism. It is the transgression or rebellion, as the word also means, of desolation. As though under this period of the history of the church, the desolating power had rebelled against all restraints previously imposed upon it. So, what is meant by the transgression of desolation? What is meant by the transgression of desolation? Papacy. Basi maana ya kosa lifanyalo ukiwa ni kanisa la upapa au la Katoliki. Yeah. So when you go to a verse and it says verse 13, when it says, how long shall be the vision concerning daily or what? Or paganism and the transgression of desolation or paganism, or to give both the sanctuary and the host to be trodden underfoot. Basi ndipo katika sura aya 13 ninaposema kwamba ndipo nikamsikia inasema haya maono katika habari ya endelevu au pagani na ile kosa lifanyalo ukiwa au upapa yataendelea hata lini kunagisha patakatifu na jeshi? So when it says how long, what is it speaking of? Naposema mpaka lini nazungumzia nini? It's speaking of time. Nazungumzia kuhusu muda au wakati. So what time is paganism and paganism given to do what? Is given to give both the sanctuary and the host to be trodden underfoot. Ni muda kiasi gani ambayo upagani na ukatoliki umeweza kupewa ili iweze kuendelea kunagisha patakatifu? How long is the period of the daily, and how long is the period of the daily, which is paganism, and the transgression of desolation, which is paganism, given to give both the sanctuary and the host to be trodden underfoot? Ni kipindi kiasi gani imetolewa kwa upagani ili kunagisha patakatifu, na kipindi kiasi gani ambayo imetolewa kwa upapa ili kunagisha pala patakatifu? So what in our minds we should be able to denote the time that paganism was and also paganism was, so that you can be able to understand the next answer that will be given in verse 14. Inafaa tuelewe kwamba kipindi gani ambapo pagani iliweza kuongoza na ile kipindi gani ambapo upapa iliweza kupewa ili kuongoza. Yeah, because so that you can be able to understand the correct time that we should expect in verse 14. Ili tuweze kuelewa muda sahihi ambayo tunafaa kutarajia katika aya 14. But in verse 14, sorry, what is the answer that is being given? Lakini katika aya 14 ni jibu gani linatolewa? Unto 2,300
days, then shall the sanctuary be cleansed. Ajibu ni hadi asubuhi na jioni 2300, kisha baadaye patakatifu patatakaswa. When it says unto, what does it mean? Inaposema hadi inamaanisha nini? This is an English word. You all. What does it say when it says unto? You can put it that it says it remains. Inaposema hadi inamaanisha kwamba imebakia miaka 2300. So when it says unto 2300 days, then shall the sanctuary be cleansed. It says it is remaining 2300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Inaposema hadi miaka 2300 kisha baadaye patakatifu patakaswa, inamaanisha kwamba imebakia miaka 2300 kisha baadaye patakatifu. And why am I saying that? Kwa nini nasema hivyo? Why am I saying, or why is it given? Why is it being given in verse 14 that it is remaining 2300 days or years? Ni kwa nini inasemekana kwamba imebakia miaka 2300 katika aya 14? Or what is the time that paganism reigned? Au ni muda gani ambayo upagani ulianza kuongoza? Ulianza kuongoza? Or from this verse, from this chapter, you have begun during the time of Medo-Persia. Kutoka sura hii tumeanza kuzungumzia kuhusu tumeanza katika wakati wa utawala wa Wamedi na Wajemi. Sindio? Yeah. And when was the reign of Medo-Persia began in which time? Utawala wa Wamedi na Wajemi ulianza katika muda. We know this is speaking about the 2300 years. Tunajua kwamba inazungumzia kuhusu siku 2300. And when do we understand that this prophecy began? Na tunaelewa 7 BC. Tunaelewa kwanza kwamba unabii huu ulianza katika mwaka 457. And it ended, and this prophecy ended in which time? 1844. Na ukaweza kutamatika katika mwaka 1444. Yeah. So the purpose that we read these verses is because we saw that this vision Daniel was during the time of Medo-Persia. This vision began during the time of Medo-Persia. Sababu ya kusoma mafungu haya yote ni kuonyesha kwamba unabii huu ulianza au maono hii ilianza katika siku za utawala wa Wamedi na Wajemi. So it was referring that the sanctuary was when it says unto 2300 days, and we know that the vision began in the time of Medo-Persia. Tunajua kwamba Jones ilianza katika siku za utawala wa Wamedi na Wajemi. It was saying that it was remaining 2300 years for the sanctuary to be cleansed. Inasema kwamba ilibakia miaka 2300 ili kwamba patakatifu paweze kutakaswa. Because we know that the prophecy began in 57 BC during the time of Medo-Persia. Kwa sababu tunajua kwamba unabii huu ulianza katika mwaka 457 katika siku za utawala wa Wamedi na Wajemi. Yeah. Sivyo? Yeah, and the reason why Daniel was in vision or was given this vision beginning from Medo-Persia, na kusudi la Danieli kupatiwa Jones katika siku za utawala wa Wamedi na Wajemi is because Daniel understood that they were in captivity during the time of Babylon. Kwa sababu Danieli alielewa kwamba walikuwa katika hali ya utumwa katika siku za utawala wa Babeli. Yeah, so which time were they in captivity in Babylon? How long were they in captivity in Babylon? Walikuwa katika kipindi cha miaka ngapi? 70 years. Miaka 70. They were in captivity in Babylon. Walikuwa utumwa kule Babeli. So this Daniel understood. Basi Danieli alielewa hii. But when the angel revealed, when these two angels revealed unto him in vision that it was remaining 2300 years for the sanctuary to be cleansed, lakini Danieli alipoelezewa na malaika hawa kwamba ilibakia siku 2300 ili patakatifu paweze kutakaswa, we realized that Daniel said he fainted. Tulijua kwamba Danieli anasema kwamba aliweza kuzirai. So let's just read how Daniel understood when he came to this verse, when he was given this vision. So it says, PK 554, paragraph 1. It says, Daniel sought for the meaning of the vision. He could not understand the relation sustained by the 70 years captivity to the 2300 years that were to elapse before the cleansing of God's sanctuary. Gabriel gave a partial interpretation, and when he declared that the vision shall be for many days, Daniel fainted.
And I, Daniel fainted. I, Daniel fainted, the prophet writes, and was sick certain days. Afterward I rose up and did the king's business, and I was astonished at the vision, but none understood it. So Daniel says he could not understand the relation between the 70 and the 2300 years prophecy. Tunaposoma hilo nabii tunaweza kwamba Danieli hangeweza kuelewa uhusiano baina ya ile unabii ya miaka 700 na ile unabii ya siku 2300, because he thought that when the 70 years elapsed they will be set free. Sababu alidhania kwamba wakati hapo ile kipindi cha miaka 70 ilipokamilika wangewekwa huru. But now he's been told that it is remaining to 2300 years for them to be out of captivity. Lakini zilipokamilika anaeleza kwamba imebakia miaka 2300 ili kwamba waweze kuwekwa huru. That's why we are told that we read that Daniel fainted, because he could not understand that they could continue going on, they could continue being in captivity. Hiyo ndio maana tunaweza kama Danieli angeweza kuelewa, kwa maana walikuwa waendelee kuwa utumwani. Yeah, and in Daniel chapter 9 verse 2, sura ya 9 aya ya 2, we can be able to realize or see that Daniel understood that they were in captivity in Babylon for 70 years. Tunaweza kutambua kwamba Daniel aliweza kutambua kwamba walikuwa utumwani kule Babeli kwa kipindi cha miaka 70. Yeah, so we could not understand why it was remaining another 2300, or they were added another 2300 years to be in captivity, because they believed that they were to be set free. Basi hakuweza kuelewa ni kwa nini muda wao wa utumwa uliweza kuongezewa hadi miaka 2300. So when we read Daniel chapter 9 verse 2, we will understand that he understood the 70 years. Tunaposoma katika Daniel sura ya 9 aya ya 2 tunaelewa kwamba aliweza kuelewa kipindi kile cha utumwa cha miaka 70. And that's why this vision did not start in Babylon. Na ndio maana maono ya Daniel sura ya 8 haikuanza kule katika ufalme wa Babeli. In vision Daniel understood this, so he was given that which he did not understand. Basi katika maono aliweza kuelewa Babeli, lakini hivi basi alipewa ile ambayo hakuwa anaelewa. So in Daniel chapter 9 verse 2 it says, in the first year of his reign, I Daniel understood by books the number of years whereof the word of the Lord came to Jeremiah the prophet, that he will accomplish 70 years in the desolations of Jerusalem. So it says he understood by books. It was more than one book. The number of years whereof that the Lord will accomplish these 70 years. Desolation of Jerusalem. Yeah. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi ni Danieli, kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. So he understood the 70, but he did not understand the 2300 years. Basi alielewa kipindi kile cha miaka 70 bali hakuelewa kipindi kile cha miaka 2300. So now when this answer is being given in Daniel verse 14, basi jibu hili linapotolewa katika Danieli 8:14, he fainted because he thought that they were to continue in captivity. Alizirai kwa sababu alidhania kwamba wanaendelea kuwa katika utumwa katika kipindi kile cha miaka 2300. And as we have read, tulivyosoma, the angel Gabriel gave him a passion. It has said he gave him a passion interpretation. Tunaelewa kwamba malaika Gabriel aliweza kumpa tafsiri ambalo haikuwa imekamilika. He did not give the complete interpretation. Hakumpa tafsiri iliyokamilika. Or the complete time. Or the complete time. Au muda kamili. That daily and transgression ambayo upagani na upapa, or the period of the daily and the paganism and paganism. Au papa na upagani. That it was given to cleanse the sanctuary, ambayo ilikuwa imetolewa kabla ya patakatifu kutakaswa. And that's why he says unto 2300 days then shall the sanctuary be cleansed. Ndio maana anasema hadi mwaka 2300 kisha baadaye patakatifu kutakaswa. Yeah, but so a partial answer was given. Basi jibu hizo kamilika iliweza kutolewa. And now I'd like us to close because of time, and then in the next presentation we'll be able to realize now the complete time that was given for paganism and Catholicism.
Ningependa tukomee hapo katika somo linalofuata. Tutaweza kutoa muda kamili ambayo iliweza kutolewa kwa upagani na upapa. We should in our next study in a few minutes, katika somo litakalofuata, we should be able to realize this, how long the time that paganism and Catholicism were given. Tutaweza kutambua ni kiasi gani ambayo muda kiasi gani ilitolewa kwa upapa na upagani, or when the paganism began and when the paganism began and when the Catholicism began. Hao ni lini upagani ulianza na ni lini upapa ulianza. Yeah, and that's the time that we'll be able to understand, na hiyo ndio muda ambao tutaweza kuelewa, or that is the complete time that we should expect from the answer that is being asked in verse 13. Na hiyo ndio jibu kamili ambayo tunaweza kutarajia katika aya 14. Yeah, and when we realize it was a period of 20 years, tutatambua kwamba ilikuwa ni kipindi cha miaka 2520. Yeah, so but before we go into we prove these things, I'd like us to close with the word of prayer and then to continue with the study. Lakini kabla tuthibitisha, ningependa tufunge kwa maombi kisha baada Heavenly Father, we humbly come to our presence at this time. And we thank you for your word that you have given unto us. And we thank you for this time that you have enabled us to read the book of Daniel chapter 8. And Lord, even as we have reached to verse 14 and 13, we ask that Lord you will be with us even as we continue, so that you can know the complete time that it was given for the sanctuary to be cleansed. Tunakuomba kusaidia kuelewa muda kamili uliotolewa hadi kutakaswa. Yeah, be with us up until the next study. Bwana asiri katika somo litakalofuata. So we ask and pray, believe and trust in Jesus' name. Sababu tunaomba kwa jina la Mwana wa Yesu Kristo. Amen.